kaunti ya Kiambu. Rais akiwataka viongozi kuwafanyia Wakenya kazi na kukomesha siasa za mapema za mwaka 2027. Thio Mashari anaarifu kwa kina. Katika ziara yake Rais Mlima Kenya, Rais anatarajiwa kuzuru kaunti za Kiambu, Murang'a, Kirinyaga na Nyeri, huku masuala muhimu yakiwemo marekebisho katika sekta ya kahawa, upeanaji wa ardhi ya Del Monte kwenye serikali na uainishaji wa rasilimali ni miongoni mwa masuala muhimu yanayotarajiwa kuzungumziwa na Rais. Rais pia atazindua miradi mbalimbali ya maendeleo kama kuanzishwa kwa chuo cha mafunzo ya tiba katika eneo hilo na pia kuzindua soko mbalimbali. Rais Ruto katika ziara hii alisifia na kuwaelezea Wakenya manufaa ya bima mpya ya afya ya SHIF. Mimi nimeweka sahihi sheria ine mpya ambayo itahakikisha number one, wale watu wote wako na bill ya mambo ya chronic illness. Sasa tutakuwa na chronic illness fund ambayo italipisha ama italipa gharama ya kansa, gharama ya hypertension, gharama ya diabetes kwa kila Mkenya bila ya kubagua. Nyinyi mnanielewa? Ya pili, tumesema mwananchi wa kawaida ambaye saa hizi analipa shilingi 500 NHIF tutampunguzia kutoka 500 mpaka 300 ndio tuweze kuhakikisha kwamba wale wenye uwezo wa chini wanalipa NHIF na vile vile wanapata bima ya afya ambayo itawasaidia kulipa gharama ya hospitali. Alafu ya tatu, tumesema kuna watu hata ambao hawawezi kulipa shilingi 300. Si tuko na watu wale wako chini zaidi hawana shilingi 300 kila mwezi. Hawa watu ambao hawana shilingi 300 kila mwezi tumeamua tutawalipia kama serikali ya Kenya. Aidha, mkuu wa nchi amezidi kupigia debe mpango wake maalum wa kukabiliana na umasikini na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana. Na nyinyi saa hizi vijana tayari 1120 wanafanya kazi digital jobs in different parts of the Republic of Kenya. Na mimi nataka vijana wa hapa Kiambu muwe mstari ya mbele. Mko tayari? Mko tayari? Tuko tayari? Alafu vile vile tumekubaliana ya kwamba kuna vijana tunataka tuwapangie ajira waende ngambo. Mimi nasikia yule mtu ya kitendawili anasema hataki nipange vijana waende ngambo. Sasa mimi nataka niulize wewe mtu ya lari, nikipanga upate kazi ngambo utakataa? Baada ya bunge kurejea kikaoni jana, kiongozi wa wengi Kimani Ishungwa wakati wa ziara hii ya rais amemhakikishia kuwa mswada wa nyumba za bei nafuu utapita mbele ya bunge wiki hii. La mwisho, wewe ulituambia mambo ya ajira kwa vijana hao kwa bunge, na kuanzia kesho alasiri tutapitisha mswada mpya wa affordable housing bill ili vijana wa Kenya na wa Kiambu wapate ajira kwa mradi wa housing. Hata hivyo, uhasama wa kisiasa kwenye kaunti hiyo ulijitokeza wazi mbele ya rais ambaye aliwakanya wanasiasa husika akiwaeleza kuwafanyia Wakenya kazi na kukoma kufanya kampeni za mapema. Kwa wakati huu mbele yako nimesema ndio, ndio maneno irudi vizuri. Sikizeni, mimi ndio nitapinga governor wa Matangi hapa Kiambu County. Mimi ndio nitapinga governor wa Matangi hapa Kiambu. Ziara ya rais inajiri wakati ambapo siasa za atakaye mrithi naibu rais zikisheheni, baadhi ya viongozi wakitaka nafasi yake Rigathi Gachagua kuchukuliwa na mbunge Ndindi Nyoro. Huku haya ya kijiri, wataalamu wa kisiasa wamedai kwamba ziara hii inakusudiwa kupoza joto la kisiasa mlimani na kuwakumbusha viongozi kuwatimizia Wakenya ahadi walizotoa. Thio Masharia, Runinga ya KUTV.